kabla sijaanza kuelezea, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari na taarifa mbalimbali za afya. Asante. Basi hivi ni vipimo 5 muhimu kabla ya kuoa au kuolewa. Kipimo namba 5 ni kundi la damu na rhesus factor. Watu wengi hudhani ni muhimu tu wakati wa kuongezewa damu, lakini pia ni muhimu sana wakati wa ujauzito. Yes. Nini hutokea? Ikiwa mama ana rhesus factor negative na mtoto ana rhesus factor positive, kuna uwezekano wa matatizo katika mimba zinazofuata kama kinga sahihi haitatolewa. Kwa nini kupima kundi la damu na rhesus factor? Sababu ya kwanza ni kupanga ujauzito salama. Sababu ya pili ni kuepuka matatizo yanaweza kuzuilika. Kipimo namba 4 ni hepatitis B na C. Haya ni magonjwa yanayoathiri ini. Yes. Nini hutokea? Mtu anaweza kuishi miaka mingi bila dalili, baadaye anaweza kupata cirrhosis, yaani ini kuharibika, au saratani ya ini. Mwenza pia anaweza kuambukiza au kuambukizwa bila kujua. Kwa nini kupima hepatitis B na C? Kwanza ni kujua hali yako mapema. Pili, kuchunguza hatua za kinga na matibabu ya mapema. Namba 3 ni uchunguzi wa sickle cell, yani seli mundu. Hiki ni kipimo muhimu sana kwa wanandoa wanaotaka watoto. Nini hutokea? Ikiwa wote wamebeba gene au genetics au genes za sickle cell, baadhi ya watoto wanaweza kuzaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Mtoto anaweza kupata maumivu makali mara kwa mara, kulazwa hospitali mara nyingi, au upungufu wa damu wa kudumu. Kwa nini kupima? Hii tunapima ili kuelewa hatari kabla ya kupanga familia. Yes. Ugonjwa wa pili ni magonjwa ya zinaa, yani STIs, sexual transmitted infection. Hapa ndio tunapata kaswende, yani syphilis, kisonono, yani gonorrhea, na chlamydia, yani chlamydia. Yes. Nini hutokea? Baadhi hayatoi dalili mapema. Ugumba kwa wanawake au wanawake mara nyingi husababishwa na magonjwa haya: maumivu katika mfumo wa uzazi, maambukizi kwa mwenza, madhara kwa mtoto wakati wa ujauzito. Kwa nini ni muhimu kupima magonjwa ya zinaa, yani STIs? Kwanza, kutibu mapema kabla ya ndoa. Pili, kulinda afya ya mwenza. Ugonjwa mwingine ni namba 1 ambao HIV au AIDS, ama virusi vya ukimwi. Hichi ndicho kipimo ambacho watu wengi ukifikiri kwanza kabla ya ndoa. Nini hutokea usipopima? Kwanza, mwenza mmoja anaweza kuambukiza bila kujua mwenza mwingine. Pili, ugonjwa unaweza kuendelea bila matibabu. Tatu, changamoto za kiafya kwa familia nzima. Kwa nini kupima HIV au AIDS? Sababu ya kwanza ni kujua hali halisi. Sababu ya pili ni kuanza matibabu mapema ikiwa ni lazima. Sababu ya tatu ni kuishi maisha marefu na yenye afya. Yes. Kupima kabla ya ndoa si kutafuta sababu ya kuachana, ili ni kujua ukweli wa afya zenu ili mjenge familia yenye afya na kufanya maamuzi sahihi. Kipimo kinaweza kubadilisha maisha yako, lakini kutopima kunaweza kubadilisha maisha yako na familia yako yote. Yes. Kwa hiyo naweza kuhitimisha kwa kusema usioe kabla ya kupima vipimo hiki. Wanandoa wengi hawajui haya. Asante. Usahau kusubscribe.